Atakusanya silijui, kafatuka maadui, kashikwa wapi misijui. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui. Jua kabisa nalamba hapa mchangati, uwezi pata tena mpenzi kama mimi. Jua kabisa nalamba hapa mchangati, uwezi pata tena mpenzi kama mimi. Kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda sopo zini zini. Mimi naona baada ya hapa mimi nataka nije kuishi nyumbani kwako. Kwa nini tena mjomba? Kaka tu mimi simuelewi. Yaani wewe unavyoishi naye, yaani mwanzo tulikuwa tunaishi tu vizuri. Lakini sasa hivi kaanza kubadilika, toka ameanza kuwa na mwanamke wake yule. Hata sielewi kwa nini. Sawa, haina shida mjomba. Yaani hapa mpaka chuo kitakapofunguliwa ndio nitarejea. Kila nitakuwa nakuja kumuona. Kwamba kuacha kuja sitoacha. Nitakuwa nakuja maana si nyumbani. Na ukifikiria nyumba tumeachiwa sisi sote. Sawa mjomba. Basi hamna shida. Mimi nitakuwa nakuja. Mimi nakuja kuanzia leo. Baada ya hapa tumetakuja. Amanko. Marahaba mjomba yako. Sana. Pombe zimeisha? Pombe zimeisha. Hapo kichwa kinauma. Nafsi kinauma kidogo. Na matatizo gani mjomba? Bwana siku hizi unalewa. Pombe zinapitiliza hadi unaanguka mlangoni. Shida nini mjomba? Halafu nimesikia maneno mtaani ya chini chini umemfukuza mdogo wako. Tatizo nini mpaka unamfukuza mdogo wako? Mdogo nishamtimua. Baada ya kugundua kwamba kuna kosa kalifanya. Japo baadaye nimekuja kugundua kwamba mdogo alikuwa sio kweli. Mwanamke wangu alikuwa ana mtu mwingine. Mdogo alikuwa ana makosa. Kwa mjomba, kwa hilo mimi naomba samahani. Unisamehe. Sasa wewe ulinipa taarifa yote. Unachukua tu maamuzi yani ya kumfukuza mdogo wako. Hujui kama mimi ni mjomba wako. Nimeanza kuzaliwa mimi, ndio akafuatia na mama yenu nyie kuzaliwa ambaye ni dada yangu mimi. Sasa hivi ni marehemu. Ina maana jukumu lote ninalo mimi mjomba wenu. Inapotokea tatizo lolote lazima uje unione mjomba wako au nipigie simu. Unachukua maamuzi tu ya kumfukuza mdogo wako. Hiyo ni busara kweli mjomba? Sasa mjomba, ila ni tatizo. Mdogo wangu mimi nahitaji arudi. Haina tatizo. Sababu ni sasa dogo tu. Kutojua. Mjomba kutojua. Jema nisamehe. Usifanye hivyo siku nyingine mjomba wangu. Ila tutatafuta na siku nafasi nzuri. Tutakaa tuyazungumze. Hapa inaonekana bado umeelewa. Tani kiongea hili itatokea huko. Nafikiri mpaka atakienda tena chuo atakaporudi, kwa sababu mimi alinielezea hapa anataka kuja kukaa kwangu kwanza. Akishaenda chuo akirudi atakuja kwako takaa naye mdogo. Ndio basi kuelezea hamna tatizo. Hamna tatizo. Wewe mwambie arudi, hana tatizo. Dogo tu siko hapa. Ndio. Wewe mwenyewe anasikia japo najua bado atakuwa na kinyongo. Lakini ndio naomba aliishe. Mdogo wangu. Hiyo limeisha mdogo wangu. Naomba unisamehe. Naomba msamaha mbele yangu. Mimi nasikia. Hilo naomba aliishe. Usijali kaka. Ila kwa sasa nitaenda kwa mjomba. Ila nitakuwa nakuja. Afu anko. Hivi Kabdala anakuja lini? Maana niliongea naye akaniambia wamefunga chuo. Ananiambia wiki ijayo. Nakuja.
Na basi itakuwa ni vizuri, hata nikija nitakuwa nimepata mtu wa kuongea naye. Maana kaka mwenyewe kila siku yuko busy na kazi, yani hata nakuwa mpweke sana. Sawa. Na kuhusu nilipokuwa anko, mimi nilikuwa tu sehemu salama, nilikuwa kwa rafiki yangu mmoja hivi. Lakini ni jana tu amenipa taarifa kuwa anataka kutoka. Kwa maana leo nikaja kwa kaka ile nimwombe tena msamaha. Lakini ndio nilipokuja nikamkuta na hali hii. Sasa mjomba. Hao marafiki sio mimi. Wazuri sana. Kwa hiyo uli nyumbani au choka kwa Ndio, lakini siku nilivyokuja nilikuta haupo. Nilipigia simu mjomba. Sawa anko, mimi nitakuja. Kuanzia hivi karibuni nakuja. Na hivi kabla na karibia kurudi itakuwa ni vizuri zaidi. Sawa anko, ngoja nikuchukulie maji. Naona jasho joto kali. Soda kwa hiyo. Kaka una buku hapo? Mbona kwa soda jana nimenunua soda free. Basi ngoja nichukue. Chimami. Najua najiuliza maswali mengi kwa nini nimekuita hapa. Lakini kiukweli mimi nimekaa nimevumilia lakini nimeshindwa. Chimami, ukinitazama macho yangu yanazungumza kabisa ukweli wote. Tafadhali nakuomba, nimeshindwa kuvumilia. Yaani usiku silali kabisa kwa ajili yako. Nakuomba turudiane. Tafadhali. Simama. Sana kuelewa kuelewa. Kweli. Basi nashukuru. Sitegemei majibu mabaya kutoka kwako. Labda nifungue Twitter na Facebook uone message zao, pengine utapata wivu wa mapenzi. Usinitese, maana nimekuwa nyama baridi, umeniweka kwenye jokofu jipya, wanihifadhi kwa mapenzi ya baadaye. Hivi anti kwani ndo arudi tena? Anti atarudi, maana ni muda sasa. Najua asema atarudi. Anakwambia nirudi lini? Hajanipa taarifa, ameniambia kwamba ashamaliza mambo ya mavuno atarudi. Okay. Alafu hivi Dula ndo yeye anabakiza mwaka mmoja chuo? Nice. Ni mwaka mmoja. Yana baya shule tena. Atulete shemeji. Mbona mapema sana? Yule unamjua, unajua ni kaka yangu. Unaelewa mambo yake. Naye yuma. Sio ndo anakuja. Anakuja na hisi atakuwa njiani. Bwana ngoja tuendelee kucheki hapa tumsubirie, maana mimi sikumuona Dila. Ana tamba mrefu atajia muda kweli, anipiga simu hapo. Naambia kwa njiani. Shababa. Baba mwanangu jao. Sijao. Hivi umeshaki? Kama kaa. Una maisha marefu mwanangu. Sasa hivi mdogo wako hapa alikuwa anakuulizia. Mimi ndo nimefika sasa hivi. Basi ngoja niingie ndani upumzike kidogo. Sawa mwanangu. Anko. Ngoja nije huko ndani. Wa baba. Niambie bwana. Yote 9-10. Chuo kuna watoto wakali mwanangu. Mtoto chuchu, unaona chuchu. Unaona misumaru, unaiona misumaru. Sema maradhi mengi. Analingishia. Hatari. Sema yote 9-10, nasikia sasa hivi unaishi na mwanamke na umeoa. Lakini mbona hata simuoni? Hapo mwanangu alipogusia mwanangu pabaya. Hapo. Nasikia na dogo lifukuza nyumbani kabisa kisa mwanamke. Kweli? Mwanangu hapa nilipo na mwezi niko peke yangu. Au ni ule demu ule nani ule Amina au Habiba?
Habiba mwenye kiswaswadu wangu dadeki kanchomesha wangu, kanigombanisha na dogo ila brother, nikwambie kitu, magonjwa mengi wewe, najua wewe toka udogoni tunaruka majumba tunaingia huku kisa watoto, lakini ushaoa bado, si ndio? Nitani wewe kiswaswadu mwenyewe, baada ya kuchunguza nikakuta kwamba mwenyewe mwanangu haeleweki. Demo kiwajaa upiga chini, usililie mapenzi. Nasikia ulikuwa mtaani uko unakunywa sana unaanguka. Acha na hizo pigo brother. Mapenzi mwanangu, mapenzi ni hatari. Ndio maana hata wewe mwenyewe nilichokuambia, wacha nayo mwanangu, bora focus kwenye masomo tu basi, achane na mengine. Mapenzi ni hatari. Wasema mdogo wangu vipi shule? Huko unajua sasa hivi likizo tena tunaenjoy tu mtaani. Likizo tuna force mtaani au sio? Sasa tu. Vipi shemeji? Shemeji kashazunguka. Sema sasa hivi mtaani hapa. Pisi kama zote. Sio poa. Shemeji yupo? Sio poa. Sema kaka anashangaa wewe. Analiana mengi. Sema tuachane na hizo habari. Sijakaria. Sasa najua yani juzi kati nimekuja likizo. Kuna mtoto fulani hivi, mtoto alikuwa anaitwa Bondita. Nimekutana naye, mtoto mzuri, mtoto ana shape. Sio poa. Sema sasa hivi kaondoka. Amerudi kwao, sijasema Tanga, sijui kuna msiba nini. Sema yule mtoto nimekuja kujua, unamjua yule nani? Shimami. Shimami kule bondeni kule. Sasa nimekuja kujua. Yaani nenda kwao nini? Ana bana anaishi na dada yangu, ndio kamuone. Nimeenda kumuona dada yake. Sina kuta Shimami rafiki yangu. Kumbe sijashamaga kule bondeni, sasa hivi anaishi huko. Yaani bora hata ndugu. Tena ananiambia sijima mtoto wa mama mkubwa, yaani kama tumbo moja. Karibu hapo katamu. Cheke na kana mawazo sasa. Msikilize. Kaniambia mambo ya mapenzi hana. Mshauri. Sema kweli mwanangu. Wewe sasa hivi ni mkubwa. Ushakuwa mkubwa. Sasa ndugu yangu koa na mambo naona juzi mpaka nimekata tamaa. Sasa mimi namwambia wewe, sikia kazi moja niko nasikia. Na mwana mtoto wewe yupo single. Hapo ni rafiki yangu kinoma. Kwa kizuri hapo ndo. Unasemaje hapo? Utamlinganisha na Habiba? Sema. Huyo hapa huyo mtoto mkali. Sikiliza huyu unaoa. Yaani huyu mwanangu mimi ndo nakuelekeza huyu. Anajua mapenzi, anajua nini. Bana mimi mademo wote wale. Ndo nakuelekeza kaka, mimi hata mapenzi yake. Kule kuna watoto. So nakuwa hivi nini na kama unalialia na mapenzi tena Habiba. Kwa kaka nimekuambiaje, wanawake wote ni mbwa. Sawa bali. Kwa hiyo sema Habiba wewe uone message zao, pengine utapata wivu wa mapenzi. Usinitese, maana nimekuwa nyama baridi, umeniweka kwenye jokofu jipya, wanihifadhi kwa mapenzi ya baadaye. If you don't love me now,